ambao mmekuwa katika siasa kwa muda mnakumbuka rali ambayo tulikuwa nayo Trangoya ile ilijulikana kama Sabwani. Ukiwa Sabwani ukipigana na serikali ya Rais Mstaafu Daniel Arap Moi, mgeni wetu wa heshima alikuwa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na tulikuwa wengi sana, na katika huo mkutano tulikuwa tunaambiwa na askari tutapigwa na grenade na tunapigwa na mishale, na tukaambiwa tuweke magari yetu tuwe njono ili mambo ikianza tuingie kwa magari yetu ili tuwe hai. Tukienda hapo tulikuwa tunajua kile kinafanyika. Baada ya hiyo rali hatukuacha, tumeanza watu watatu ine kuzungumza grenade ikapigwa. Mheshimiwa Ruto alikuwa kwa gari yangu, ilikuwa na droa kikali pamoja na mheshimiwa marehemu George Kapeni. Wakati kijana mmoja ambaye alikuwa kwa wale ambao walikuwa wametumwa alikuja akachapa mshale kwa gari yangu, George Kapteni alitoka mbio akapata huyo kijana akamwangukia kwa miguu akashika. Sisi tulikuwa tunafikiri tumeshika mtu, lakini huyo kijana rafiki yangu ndio nikaelewa ana damu ya kuua. Alienda akageuza shingo yake akamuua huyo kijana. Wale mlikuwa Sabwani mnakumbuka yule aliua huyo kijana alikuwa deputy president. Nini mnaelewa? Nini mnaelewa? Mtu akizoea kuwa watu, mtu akizoea kuwa watu ataendelea kuwa. Damu yake, damu ya wale ambao wamezikwa haitamwacha lale. Lazima atembee kila siku auwe. Juma hakuwa na